Ah, Dr. Bigelow. Oh. Ah, mulipo? Hii nilipo. Hii, lomba namba kuti atiyai Bigelow na kukira kuchara. Hii, kuli manyumba yungu ya pwalara. Eh. Uchitoverenga ne, kachape pa Facebook, kuti kuli manyumba, ati wanja, wosakira sakira manyumba kuso. Ah. Watu wapeza manyumba kwa pani 37 yali bebe. Ah. Eh, so wapa chumwe ni chita, ngatu ulipo ni fulani kupase kolo ya vivi. Ah. Eh, ni mchalala. Kaya, ana manga ndani. Sazivika. Ah, manja anachoka ku? Sibi zivika, lomba chumwe na lukuziku sananga. Manzi. Alipira banjo loma light ya zesikolo alipira kutu. Ah. Ndawa pajaga mpili ngatuli. Ngatu wachosa chipipa cha zesikolo. Pamba kala zina. Eh. So, na malandre. Eh, nifuna niende kwa mene ni zirembese mzina yanga. Ah. So, eh. So yochaduka mbacha kuti kuhuka chapu kupeza palimanyumba. Hii palimanyumba iwe. Kwa mene anachoka? Siya zili. Nishana mera munga boa. Eh, nicho mene. Chanda buila so ya pa. Garden boy nampa sa nyumba wana. Eh. Medi. Tito kala mulaye ni wana nao walikuwa wekao. Eh, koma mwajita mwai. Mwai. Ya, zikomo. Hii naona kutia improve. Ya, improve. Ishua. Hii, mulungu wapasi na mwana. Kushito doba manyumba. Manyumba 77. Ya, tibe mwini. Ya, tibe mwene. So, nishuka mba, ya nashito mera monga boa olo bani. Hiyo mwene zifunsa na hine. Ndwa nita nika koma ako, nika mtepe kokoko. Wachoka. Na tupena anga kupoke wana. Oh. Kenya, tibe mwene. Hii, wezikomo. Ishua, tika likuwa nana.